shabihiana kwa kiasi fulani kiuchezaji kati ya Chemaloni Fono pamoja na Eno Kinunga. Ukitazama mazingira ya pattern ya msimu uliopita ya Simba, ilikuwa ni Jasho Nyango pamoja na Eno Kinunga. Kinunga alikuwa ndio mtu ambaye anafanya shughuli zote za yani, ataenda kufanya tackling, atasogea mbele, atakokota mpira kwa umbali mrefu, atasogea na kufanya vitu vingi ambavyo vinaonekana ni kwa usahihi zaidi. Lakini yule mtu wa mwisho ambaye alikuwa anakaa kwa kusubiri, ama kama ilitokea ile namna ya one against one, kama Kinunga atakuwa yuko juu, ndipo mtu kwa tunamuona muda mwingi zaidi Jasho Nyango, hasa akisogea zaidi kwenye upande wa pembeni. Ninaziona zile sifa za Eno Kinunga kwa Chemaloni Fondo, kwamba ana uwezo wa kupozisha shambulizi, kwa maana kutuliza mpira kwenye pressure, akaanza taratibu kuanzisha shambulizi ama akasogea juu na kutengeneza mazingira ya kupunguza pressure katika eneo la ulinzi. Lakini ninamuona Kennedy Juma katika ile hali ya kuosha zaidi sifa ambazo alikuwa anazionyesha zaidi Jasho Nyango wakati anacheza na Eno Kinunga. Kwa hiyo kwa namna fulani unaweza ukaona atakosekana Enoch, lakini yupo Chemaloni ambaye anaweza kukimbia ama kutengeneza au mazingira katika ile eneo kwa kufanya shughuli kama zile ambazo alikuwa anazifanya. Lakini una mtu ambaye anaweza kuosha, anaweza kuruka mipira ya juu, na mara kadhaa amekuwa akisifiwa kwamba mara nyingi amekuwa akicheza mechi zake akiwa kwenye benchi. Kwa hiyo nategemea kuona hiyo energy ambayo tunazungumza kama mchezaji mechi zake akiwa kwenye benchi akionyesha leo katika ile eneo. Kwa hiyo kutakuwa na mtu ambaye anasubiri na kutakuwa na mtu ambaye anatembea kwenda kuclear wale makosa mapema zaidi kabla hujafika kwa huyo mmoja mmoja ambaye atakuwa ambaye atakuwa kwenye Juma, kabla hujamfikia pia kuna mwana wa Risali. Kwa hiyo ukisema aende na Useni Kazi kidogo, itakuwa ni kama vile wote wapya wanaanza kwa mara ya kwanza. Namna ya kuzungumza, namna ya kuachiana majukumu, inaweza ikawa kila mtu anatamani kwenda kuosha kwa kwanza, lakini kwa hawa wawili kama wanakwenda kuanza, itakuwa rahisi kwenye kutumana, kwa sababu hata tumeshuhudia hata mechi iliyopita kuna muda ambao Eno Kinunga alikuwa anaacha anakwenda kuosha Chemaloni, na kuna muda ambao Eno Kinunga alikuwa anakwenda kuosha Chemaloni alikuwa anasubiri. Lakini hata kwenye usahihi pia, pengine wa kupiga mpira mrefu ama kusogeza mpira mbele, bado Chemaloni Fondo anaonekana kuwa ni mzuri zaidi pengine kuliko Kennedy Juma. Lakini kwenye kusubiri, Kennedy anaweza kufanya kazi nzuri zaidi kuliko ambavyo wakianza Useni Kazi pamoja na Chemaloni kwa wakati. Inawezekana ikatokea hivyo ambavyo watu wengi wanaiona, lakini kwangu mimi naiona zaidi nafasi ya Kennedy Juma mbele ama akipata na Chemaloni Fondo kuliko kuanza pati za watu wengine zaidi. Inaonekana ni kweli sasa kwamba Kinunga hatocheza mchezo huu. Ameingia uwanjani akiwa ameshikilia mkono hivi fungwa, ambapo tunasema mkono umeshikwa na kitu maalum. Kwa hiyo tulicho tunakijadili sasa kinaleta mantiki halisi jana ya kufanya mazoezi kama unavyosema Simba Olanga. Wewe vipi, Kazi ama Kennedy? Salama amemchagua Kennedy. Mimi naona hii inaenda kutokea. Mimi kutokana na kuumia kwa Eno Kinunga, kwangu sitakuwa mbali na Salama, na hiyo yote ni kutokana na uzoefu ambao amekuwa nao Kennedy katika michezo mbalimbali, na amekaa Simba kwa misimu zaidi ya miwili na amepatana na mabeki tofauti tofauti. Kuna kipindi Kennedy wakati anapata amini anaweza kupatana na Jasho Nyango kipindi kile akiwa bado kwa Simba Nyango, lakini kuna kipindi aliweza kucheza beki ya kati yeye na Eno Kinunga, na hata mechi iliyopita nusu finali ya Ngao Jamii dhidi ya Singida Big Stars, mara baada ya kupata majeraha kwa Kennedy amini kwa Jasho amini kwa Eno Kinunga, mtu ambaye aliingia ni Kennedy Juma. Na Kennedy kuna faida ambayo anaipa timu licha kwamba amekuwa pati nafasi ya kucheza, lakini amekuwa akiingia na ingia katika mchezo moja kwa moja, kwamba amekuwa si mtu ambaye amekuwa anaathirika kwa benchi muda mrefu, kitu ambacho kinampa wasaa mzuri sana mwalimu kuweza kumtumia katika eneo kama hilo. Na ukiangalia kwa Kennedy, faida yake kubwa ni mtu ambaye anaelekezeka. Kwanza ukiangalia kwa
Che Malone Fondo ni beki ambaye amekuwa na vitu vingi ama full package, amezungumza na salama kwamba ukimzungumzia Che Malone Fondo ni mtu ambaye ndani yake na Uonyango, ndani yake na Elo Kinonga, ndani yake na Kennedy ambaye usenekazi. Kwa ni full package ambayo ukiwa nayo inakuwa sira inakuwa rahisi kuweza kupata na beki ambaye alicheza naye. Ndio maana leo karibuni kwa jinsi ambavyo anavyocheza yeye na Elo Kinonga ni kama amekaa muda mrefu, kutokana kwamba ameweza kuzoea mazingira kwa haraka, licho kwamba ni msimu wake wa kwanza katika ligi hii hapa katika ardhi ya Tanzania kucheza, kitu ambacho kitampa hata nafasi kwa Kennedy kuwa na ile ari ya kujiamini. Kiujumla katika Kennedy, kwa mfano ni namuona uwepo wake na Che Malone Fondo. Kwanza ni jinsi ambavyo anaweza kuweza kuwin mipira mirefu ya juu ile ambayo mara nyingi kwa uwepo wa striker wa Yanga kina Kennedy Musonda ama kina Mzize, inawezekana kwa faida kwa upande wa Simba katika ile mipira ile ya hewani. Maana yake ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza mipira ya design kama hiyo, na kuna kipindi kama mwalimu kama akija na mpango mbadala amekuwa kitumika katika mpira mirefu ya juu, kitu ambacho ameweza kufanya. Lakini si mbaya katika kupiga pasi kwa usahihi kwenda katika eneo la timu pinzani ama kwa nyota zake katika timu. Amefanya hivyo katika baadhi ya mechi, kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Jua Shonyango msimu uliopita, kitu ambacho hata kwa Che Malone Fondo amekuwa na uwezo kupiga pasi kwenda katika eneo sahihi na mzuri katika kuanzisha mashambulizi. Manake siku zote mfumo wa Robertinho wa 4-3-3 ama 4-2-3-1 anapenda timu ianze mashambulizi ama ujenzi kwa mashambulizi kuanzia katika eneo la ulinzi, kitu ambacho lazima biki wakati ana uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi kwenda mbele, kitu ambacho anafanya Fondo, anafanya kende Bujuma pindi kipewa nafasi. Na ndio maana kwa asilimia kubwa alikuwa amepewa nafasi kama plan B ya mwalimu pindi plan A inapokuwa imefail. Na unaweza kuona jinsi ambavyo kwa Kennedy amekuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kubato baina ya mtu mmoja, na amekuwa na nguvu hiyo ya kushinda ile battle mtu mmoja mmoja, na ni kitu ambacho kwa Lewi na Yuna hata ile pacha ya Che Malone Fondo na Kennedy Juma ikafanya kazi. Maana hata mechi iliyopita mara baada ya kuingia ukuona makosa mengi ya kwake, ama makosa ya safi ya ulinzi hasa biki wakati mara baada ya kuingia kwa Elo Kinonga. Kwa hiyo na kwa kubili naenda na Kennedy Juma kama ambavyo amesema Salaba Ngale. Haya, tusubiri tuone vikosi vitakavyotoka, kama itakuwa ni hivyo kweli ama namna gani.